kupitia moderator wetu wa CISL Tanzania mtapata tathmini nzima kule. Mwenzetu ametuuliza na nitaomba nimjibu ili kumuondolea wasiwasi kwamba baadhi yetu tunajua, yani tunajifunza, na kwa mtazamo wa kikatiba physical governance na public finance analysis, kwa sababu maswali yanagusa kiini cha fedha za muungano, TRA na ZRB ndani ya muungano. TRA hii ni revenue, kirefu chake ni Tanzania Revenue Authority. TRA ni taasisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inakusanya kodi za mambo ya muungano na kwa vitendo pia vya kodi nyingi za bara. Na hapa kodi kuu ni income tax, custom, yani ushuru wa forodha, VAT kwa sehemu kubwa ya muungano, na inafanya kazi Tanzania bara, Zanzibar kwa baadhi ya kodi za muungano Zanzibar. ZRB hii ni Zanzibar Revenue Board, ni taasisi ya serikali ya Zanzibar na inakusanya kodi zote za mambo yasiyo ya muungano. Kazi yake ni baadhi ya VAT ndani ya Zanzibar, local taxes, business license, na inafanya kazi ndani ya Zanzibar peke yake. Kwa nini kuna TRA na ZRB zote mbili? Hii inaonekana mgawanyo wa mamlaka. Mwenzenu amesema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kodi za muungano ziko chini ya TRA. Katiba ya Zanzibar, kodi zote za ndani ziko chini ya ZRB, na hii inaitwa ni Due Tax Administration System. Tatizo linalotokea ni public liability, na hii ni overlap ya kodi. Mfano VAT na imports, na wafanyabiashara wengi wanachachamana kulalamika na wanachanganyikiwa. Na hii sasa ni tatizo la mamlaka hizi mbili kuwapa ufafanuzi wafanyabiashara wote. Lakini kuna jambo limejitokeza la double compliance, lazima udili na TRA na ZRB, na hii inaongeza gharama na kwa Kiswahili tunaita bureaucracy. Nini unaitwa urasimu. Yeah. Lakini kuna kitu, biashara kati ya bara na Zanzibar wakati mwingine inaonekana kama cross border trade. Hii ni controversial na yani inaingia kwenye sonona ya muungano. Nafikiri wataalamu wetu na Watanzania kwa ujumla ni lazima waone haya mambo kwamba hii sonona hii inaweza ikatolewaje. Kwa ujumla hizi ni mamlaka mbili, moja inajikita kwenye mambo yote ya muungano na mambo yanayohusu bara, na nyingine inajikita peke yake kwenye mambo ya ndani ya Zanzibar. Sasa mwenzetu akajikita tena kwenye deni la serikali, deni la taifa, public debt. Deni la taifa linasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni pamoja, inahusisha mikopo ya ndani na mikopo ya nje. Zanzibar ina deni lake, lazima tuelewe, na Zanzibar ina madeni yake ya ndani, domestic. Madeni haya ni mikopo ya ndani. Kwa mfano mikopo ya ujenzi wa barabara, labda umekopa benki hii, umekopa benki hii, na hii mikopo nyingi ya external ya nje, mikopo yote inapita kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kuu. Tofauti ya deni la bara na Zanzibar, bara inachangia sehemu kubwa ya mapato, mikopo na miradi, hivyo inaonekana kubeba mzigo mkubwa wa deni, na hii ndio wengi wanaliona. Hiyo tochi kubwa sana inamulikwa hapo. Lakini Zanzibar uchumi wake ni mdogo kutokana na eneo lake, na inachangia kidogo kwenye deni la serikali, deni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inanufaika na miradi ya muungano na stability ya kifedha. Sasa moduli ya sasa, deni la taifa ni la muungano, faida zinagawiwa pande zote mbili. Tatizo hapa